Eh, kama hivi mnavyoona mashindano mashindano ni magumu kwa sababu ya mtu kujiandaa. Cha msingi ni kuomba Mungu kwa Tanzania zangu nizidi kusonga mbele. Nashukuru Mwenyezi Mungu mashindano kwa sababu haya ni makali, kila mtu kujiandaa, na mimi ndo kama hivyo Tanzania zangu niomba, cha msingi kuomba Mungu nizidi kusonga mbele.